Jacob Raymond. Jaribu kupita nao kule Manyaga na kataro. Oh! Joyce Lumalisa Mutambala. Anakambia. Anacheka Gamondi. Kila ambacho amekifanya waziri wa maji Joyce Lumalisa. Yashim Manyaga anataka kuleta sanaa kwenye THT. Anakambia hapa ndipo ambapo inatengenezwa. Joyce Lumalisa kati ya wachezaji wazuri sana wakiwa na mpira kwenye miguu yao. Joyce Lumalisa. Kama magoli hayapatikani, lakini kuna ladha nyingine inapatikana, na ndio uzuri uko na wachezaji ambao wana vitu katika miguu yake. Emmanuel Mandembwa